Hata kama ni vitu za mitandao, wacha kuangalia hizo vitu zimewekwa kwa mitandao na hazina faida kwa maisha yako ya kiroho. Unakaa kwa simu masaa mawili, unakaa kwa simu masaa matatu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unajua siku ya leo kumetokea channels nyingi kwa social media, mpaka ingine niona inaitwa Mosheneneko. Bwana asifiwe sana. Na watu wanafurahia sana. Wangapi wameona Mosheneneko? Siko. Yeah. Sasa kuna mtu anaweza kaa kwa Mosheneneko masaa mangapi? Unapenda Moshene kama chai. Unakaa pale. Mungu anasema be separate. Come out of them. Wacha kufanya mambo yale yanafanywa na watu wote wa kawaida. Ondoa ukawaida katika maisha yako na umwambie Mungu, nataka unitumie jinsi upendavyo. Wewe ambao umeniita,